Sana hai. Wale ni sana nimechelewa. Ah, karibu sana. Keki ya mtoto ilikuwa tayari. Kabisa, it's very much ready. Just have a seat. Nikaeka kahawa. Wacha dumba sakata. The cake is ready. I hope she loves it. But before then, I need to confirm with the deco guys about the setup. I need to invite a few kids. Tomorrow is big. My daughter is turning 4. Eh, niaje? Eh. Uko mera shuki? Ah. Ujaka bado? Ah. Eh, kesho. Eh, kesho ndio birthday. Eh. Nice. Eh, kesho tunaanza saa 9. Sawa. Haya basi. Kesho. Very ready. Enjoy. Kabisa. Oh, it's ready? Yes. Birthday mwini. Kabisa. Santi sana. Sawa. Taka enjoy kabisa. Yes. Happy birthday. Yo, today is my daughter's birthday. This is the day. Lazima ni invite watu wa EMB wasione kwa Instagram. Hey, niaje? Good morning. Good morning. You're good. You're good. You're doing good. It's a blessing. Uko poa? Naona una hit hit tu. Sean. Yes. And it was silly. So, love is Lord birthday ya mtoto wangu eh. So guys, you are invited. You know, she's celebrating her 4th year birthday. Nataka tumfanyie birthday kubwa sana. Na dress in white, dress in white. Mkiwa na watoto mnaleta nini? It's a blessing. Ni watoto unaleta, si watoto. Si watoto. Watoto. Eh, watoto. Sylvester wana nguo ya white. Ah, siwezi kosa. Sawa sawa. Sawa basi. Ting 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 ting. Happy happy birthday. Happy happy birthday. Kuna wakati nafika mwisho niambie bado. Kuna wakati nawaza sipo niambie bado. Kuna wakati nafika mwisho niambie bado. Kuna wakati nawaza kifu niambie bado. Nikumbushe bado. Mama nalia kansa matibabu bado. Heri ule tajiri atatibiwa na.
Mama yangu. Hello? Yes. Nani simu wache ni make call. Eh, ati? Niambie. Nikuulize. Mm. Mwani yako wapi? Tuko naye Mombasa. Mombasa aje na leo ni birthday yake. As in, just tell me you're joking. Tell me you're joking. So kama ni birthday yake, si niko naye Mombasa juu ni birthday yake. Lakini si unasema, sasa mimi niko huku nimepanga birthday, nimefanya nini? Na unaniambia mko Mombasa? Uko sure si kusema? Ulisema uliambia nani? Kwani sisi tuko watu wangapi? Bahati ni watu wangapi? Ama uonangi simu yako, si niliku text, uku reply? Unani text aje, kwani uwezi nipigia? Sasa mimi niko huku, napanga siji event, nafanya nini? Wacha kunishautia, ndakupigia aje na huku. Unaambia nani aache kukushautia? Awezi nishautia na niliku text, na huku reply, na uliniblog, na kutext, na uliona aje. Lakini usinishautia, hiyo ni kwa disrespectful sana. Unanishautia kwa nini? Unatupeleka mtoto wangu Mombasa kwa nini? Kwa nini mtoto wangu? I'm Mama Mweni, also known as Yvette Obura. I'm a grown up and I make my own decisions. Angalia simu yako, sio kuna simu yako unatumia. Angalia simu yako kama sikukwambia. Nikaku request, nikakwambia juu tunaenda Mombasa na Mweni, umbaye dress na umbaye naki. Hebu nikuulize, nakuuliza. So, hizi vitu zote nime organize sasa zifanywe na nani? Afanywe in absentia? There's no way you take my daughter from Nairobi, umpeleke hadi kwa county ya Joho, na sijui. Yendangi hivyo bana. Mama Mweni, mimi sitaki kujua. By the way, na usinijaribu, unajua unanijaribu patience yangu? Unajaribu patience yangu? Acha kuongea ukani. Tuache kujaribu. Si unaongea vibaya. Si wewe na kupigia unaniongelesha vibaya. Mimi sija kuongelesha vibaya. Wewe fanya hivi, fanya hivi. Na wenye watu wa kamera, hata saa zingine mpe mtu privacy. Sikia nikuambie. Mhm. Wewe acha kuniambia, wewe tafuta njia au mtoto akuja hapa. Hii birthday iko saa 9. Sasa atakujaje bana niko nishapoke tayari ya Monday shwari. Leo ni Friday. Wewe sikia. Situache tu kusumbuana. Mtoto wangu hata alipandishwa SGR wa nini? Mtoto wangu aenda Mombasa na ndege. Na sitaki kujua hiyo. Okay. So ati mtoto wa Bahati hawezi panda SGR according to babake, that is, well, because anaona kuna pesa, si ambaye private jet. The main reason, the biggest reason I'm here today is because I just want the best for my daughter, and as long as she's happy, I can do anything to make her happy. Yani, hata naongea kizungu juu. This is my blood. Mweni, come give me a hug, come give me a hug. Come give me a hug. Yeah. Uko aje? Upoa. Upoa? Kabisa? Missed you. I missed you. Missed me? You missed me? Yes. So much? Yes. Like I've missed you? Mweni, this was your chips. Yes. Can I share with you? Mweni, did you drink? Atumufatu sai.
Nani? Kuja nikupeleke mahali ucheze, si ndio? Atleast nikiongea na mama, si ndio? Nataka kucheza na gani? Nataka kucheza na gani? Hii ama zile slides? I'm as time with this beautiful princess Ivana Mueni Bahati. Unajua huyu nawaka hadi sababu najua ni moja wa warithi wangu. Niko poa sana na wewe? Niko poa. Aha. Long time, long time. Niko bana, ulifika mapema? Ulifika mapema. Ulikuwa wapi? Ujangi kukip time. Ni kazi ya biashara. Sijajua tu vile upo. Aka juzi ni kangu? Nilikuwa nimeodea bati. Leo nimeita wazazi wawili hapa to find solution once and for all. Ati mwenye wako wapi? Mwesho jamwenye kiwa na mali pa kucheza. Na mbumbu bagi. Wakona hiyo kwa juu wanacheza. Let's go. Enyembia. Kwa sana. Samani. Kwa fiti. Kwa fiti. Kukijo kama. Kwa sana. Wase, mbona awase wana change sitting arrangement? Enyembia. Sawa na kumbuka story nilikwambia juzi. Eh, sasa tu tuko hapa. Shida ni gani? Niliambia Bahati simu yake ingia yangi kwake. Si alini block. Hata kama ni makosa gani, unablockaje mama mtoto? Sijui mbona alini block. Hujui mbona nilikublock. Sasa mtu atakuaje? Sasa basi kama mtu hajui nini nilimblockia si hakuna je meeting. Utaniambiaje? Sio vile mliblockiana. Kama Yvette naamka leo tuko sawa. Kidogo watu wametuona kwa Bahati reality. Usiku, asubuhi. Najipata niko mpasho. But unajua kuna saa Yvette ameniweka kwa blog sana. Yaani for no good reason. Hadi nikaanza kudhani yeye ufanya kazi huko. Sasa utafanyaje ndio usione mtu zinabidi unampiga blog? Unajua hakuna vile nasema communication iishe. Na hapa kuna mtoto. Communication, mimi naongeanga na shosho yake. Siongeangi na shosho. Unaongeanga naye? Na nini nyingine? Shosho pia kuna life yake, unajua. At the end of the day, I'll do anything to make sure my daughter gets the best life that I never had. Siku ya Father's Day for example. Ameamka, ameambia mtoto, "Oh, hi my daughter. Happy Father's Day to me because I'm your father." Sasa mimi nimekaa kwa hii meeting kama anko ama kama relative kama hakuna kitu kama hiyo kiko niliandika. Ati father, happy Father's Day to me. Happy Father's Day. Niliwish babangu na brother zangu happy Father's Day, si kujiongelelea. So okay. Unaona? Ntarushiana tu maneno yote lakini lazima kwa parenting ianze. Acha nikwambie baba mwini. Kwa mzazi si all about ati umelipa school fees, unafanya birthday. Hizi vitu. Sasa presents ndio everything, ha? Presents ndakuaje? Na 2 months ujiona mwili. Na 2 months. Hiyo 2 months na wewe naishingi kwa blog kila siku. Hata hebu imagine nilikuwa na drive na kuja kuona mtoto, nijipate niko nimekwa headline. Mtoto anakuja kuja kumuona si mimi. At the end of the day unaongeanga na madhi, unaona? Hey, so kama ulikuwa unataka kuona mtoto ni kuja tuone mtu hii. Sasa hii story ya kushinda tunalaumiana hapa haisaidii. Tunataka tu solution. Solution tu ndio kitu ya maana hapa. Kuna vitu mimi huona sifurahi.
So na ile asira tazingine naamka najipata tu nimeandika vitu out of the blue. As a mom, all I want is the best for my daughter. Saidi yako? Sikia saidi yangu mimi amekuja. Mimi saidi yangu mimi nataka tu kucooperant. Mimi nataka nipe mtoto wangu the best. So pia yeye as najua ndio pole sana pia niko na mistakes zangu. Lakini nahitaji anike environment ya kupea mtoto the best. You know, for me, I'll do anything to make sure my daughter gets the best life that I never had. Wata tukikosana, hata tukidisagree, kuwa baba ya mweni, na hivyo. Sasa. Mimi ni baba. Ding tumemaliza.